jina naitwa Jane Msanda, ni mshiriki wa Mr. and Miss IAA 2024. Niko ngazi ya diploma mwaka wa kwanza, course ya banking and finance. Mimi ni mrembo kwa sababu najiamini na naamini pia nina urembo ndani yangu. Support yangu kwenye hii au kwenye haya mashiriki ya Mr. and Miss IAA, kwanza kabisa support yangu ni mama yangu pamoja na marafiki zangu wanaonizunguka. Nina mpenzi ndio, na nilipomshirikisha hili swala alifurahi na aliniaminisha kwamba nitaweza. Moments katika mashindano iliyonifurahisha na niloipenda sana ni ya Ijumaa ambayo ilikuwa inahusika na dancing. Ilinifurahisha sana na ilifanya nienjoy mashiriki yangu. Kuringa, ni moja ya vitu ambavyo nishai kuambiwa, lakini kwa watu ambao wananijua zaidi, sidhani kama wanaweza wakahisi hivyo, lakini watu ambao wako mbali na mimi ndo wanahisi kwamba ninaringa, lakini